ngumu. Tangu kwanza waongeze mafuta. Mafuta ikiongeza mafuta inaongeza kila kitu. Mafuta ikiongeza inaongeza kila kitu. Hata mboga sokoni, hata kila kitu kinaongeza. Sisi hatuna pesa. Pesa ile tunapata kidogo kidogo unashughulikia watoto. Watoto wakienda shuleni wanafukuzwa. Maisha ya kuwashughulikia hata imekuwa ngumu. Juu unaona ile pesa unapata kidogo hata unashindwa kulipia school fees. Walisema watoto watasoma bure. Kila siku watoto wako barabarani. Akifika shuleni leo, kesha yuko nyumbani. Mwalimu anataka zero balance. Natoka wapi? Wewe umetoka nyumbani leo. Mama ametoa wapi hiyo pesa usiku? Mzazi ametoa wapi pesa hiyo usiku yenye unatakana urudi shuleni nayo kesho? Na umetoka leo. Haikukua. Kesho unarudishwa nyumbani. Imetoka wapi? Juu unaona hata watoto wanatembea mguu. Kutoka shuleni wengine wanatoka Chavakali, wengine wanatoka hata Nyang'ori wanakuja kwa mguu mpa. Juu hata fare sasa una ya kumpatia arudi nyumbani. Serikali tengeneze maneno, irudishe mafuta chini. Mafuta ikirudi chini kila kitu automatically inarudi chini.